Ibaraka ya furaha. Kwetu watu wa kubinya sae. Ibaraka kutembea na Mungu. Kwetu watu wa kubinya nigeze kwetu nejoma. Ibaraka ambayo kutembea na wewe unakuwa mibaraka kwa wengine. Kwetu umeyo Jairus orengo giri Yesu. Mibaraka ambayo imefanya Jairo ameenda kwa Yesu. Topic kwa watu ni kiki yeti mora mora chamuyo kwetu marinya sae. Topic yeti nasema usikubali kitu chochote kikukataza kupata ile mibaraka ya Mungu. Jairus nebya telo. Jairus alikuwa kiongozi. Marka misa ndalo Yesu. Alikuwa kiongozi wa kanisa kipindi cha Yesu. Jairus ekyo manunge ni do telo maji farisai. Neokuwa Yesu kendo nebiro nebo Yesu. Jairus ndo wale waliokuwa wakijua kwamba wale wakuu walikuwa hawamtaki Yesu na wamekuja kumuua Yesu. Kaeni kesho seyero Yesu mpaka jawaro. Sababu yeye huyo Jairus alikuwa ameshamchagua Yesu kama mwokozi wake. Nonge nikonyuok nebiwuok madakuomi Yesu. Alijua kwamba usaidizi wake wote unatoka kwa Yesu. Wakrosomo kendo kumama. Utasoma kitabu cha Mariko. Abis prario gasio ya kapelewa. Tano, ishirini na moja na ishirini na mpaka ishirini na tatu. Yesu nunga jona mwada wakula kama chielo. Kendo uka nda matungu hilo, niyo lwore ya kwa kutana. Ngatumoruma njiliza hilo, manija diyo mwadilemo, nukilo kanyo, kendo kanyo nene Yesu, nukodo pinye siyele, mwako wa beni ya, nyalo matino hewe, ye ibi mwando iketu kwechi kuwame, ochangi, ubedi mangema. Amen. Angumu kelo yu Kristo kawuna, angumu miyawane kanisa kakawuna. Ni kwa nini tupaka kanisani leo? Angumu kelo wane kanisa kawuna. Kilicho tuleta hapa kanisani ni nini? Jimangeni mindo sani. Wengi wetu wanalala saidi. Yomoko tiye mchiro. Wengine wameenda sokoni. Yomoko tiye kuwete kipuro. Wengine wako mashambani wanalima. Yomoko peka tuwe wakati mchiyo yosutende tuwe. Wengi wao tunapongia pako mahospitalini wanaumwa. Yomoko kuwa mwanigilie ni kwa. Wengi wetu wana misiba wanaomboleza. Tokaka wanka waduto wangi. Tuoche kata mzigo mpo boroko. Na sisi tulivyo hapa tuna magonjwa au mzigo tofauti tofauti. Ewangeo kumagwetu wanya loa. Je, tunajuaje sehemu mibaraka yetu itatoka. Kwa sababu Roma na kanisa ni nje ni sabato. Au tunakuja kanisani tuoche ni siku ya sabato. Sami uoko di biro ni angoma ni wache mnyasaye kauono. Adio mugi. Ulivyo toka kwako ulimwambieje Mungu kwamba unakuja kupata nini hapa leo? Jairus ongeyo kumakonyo ni mtu uoke. Jairo anajua pale usaidizi wake ungetoka. Bendo ngeyo ni tuo marinya kine ni Yesu wemanya lochamu. Na anajua kwamba ugonjwa msichana wake ni Yesu awezaye kuponya. Nyakine ntiere condition marat. Mwanaye alikuwa katika hali mbaya. Owe, kori ingo di manya kwa mkondu Mkristo. Amemwacha akikimbia kwenda kutafuta usaidizi kwa Kristo. Kendo samundi ni Kristo ni jio loro Yesu. Baada ya kuwa amefika kwa Kristo akakuta umati umemzingira Yesu. Maana kaka wao wanakaa kanisa ka wangeni. Wapi umane ungatakio? Na sisi hapa tu wengi kanisani tumekuja kumtafuta mtu mmoja ambaye ni Yesu. Tujimangengo kwa moja Jairus mbele choki Yesu. Hao wengi hawajamkataza Jairus kufika kwa Yesu na kumweleza shida yake. Jairus ndio kwa pinyo vino reke ndio kwa nyali choko. Jairo anakuta kwamba hali imekuwa hawezi kumfikia Yesu. Tongeo nodu wa rogu wetu maricha. Na anajua kwamba anataka mibaraka ya uponyaji. Orio repe zogi roji. Amepenyeza na kuwasukuma watu. Modonjo kuma Yesu nendi. Baka kaingia alisokuwepo Yesu. Wakoto njuku mumawa chumi Jairus kubochonge pinu olamu Yesu. Baada ya kuingia mpilia inasema akapiga magoti na kumuinamia Yesu na kumuomba. Jimangengi noko chame mundo choki Mkristo. Hawa waliokuwa wengi hawaku mkataza kumfikia Yesu. Odhiro mimanyo mwakobisa morodu wa mwana. Amewasukuma ya wezekana mgini wakamjiku vibaya. Seche tuto kaka ndalo siasa. Siku zote kama kipindi cha siasa. Na wawinjo ni Raila biro kani. Kisikia kwa Raila na kuja. Samoroka na wanjo Kristo ya esi ya sata na imu biro na wanji kuwa. Ya wezekana tasisi wa sabato. Siku wanapokuja Raila tunaenda na kumuona. Na wabiro regi jimo na wakati mbele tumashimu. Na wasukuma wa, watu ili tukae mbele karibu na Raila. Wakani.
angeyo gimomiyo watimo kamano. Sijui ni kwa sababu gani tunafanya hivi. Gimomiyo watu waremu wabed mbele. Ni kwa nini tunataka tukae mbele karibu na Raila? Masa mori dao ulijimiani. Yawezekana unagombana nao na kutukanana nao. But Jairo springo kwa diri Yesu, kwa diri refugee. Lakini Jairo alakimbia kwenda kwa Yesu akisukumana na watu. Ukechongeo gimondo wa. Kwa sababu anajua anachokihitaji. Tenu miubi. Jena amesahau. Nye mjatelo mara kanisa. Waba yeye ni viongozi wa kanisa. Samoruka wanjotele kanisa. Yawezekana tukiwa viongozi wa kanisa. Otelo nodonji ui wa kanisa. Ule uongozi unatuingilia kichwani kabisa. Masamoruka kataka wa uwe yogi. Hata tunapoongea na wenzetu. Ni wa uwe yungi wa mchwech. Tunasahau kwamba sisi ni viumbe vya Mungu. Jairo asho di mongo chonge. Lakini Jairo ameenda na kupiga magoti mbele ya Yesu. Kwa Yesu ni mondo chonge. Akimwomba Yesu kwamba aweze kumponya mtoto wake aliye mgonjwa. Kwa hiyo kwetu machaji. Akiomba mibaraka ya uponyaji katika familia yake. Jiadipo mwama bedo giki mwama nyasayo bedo wango matini. Wangapi kwetu ambao akiwa na kitu ambacho amebarikiwa na Mungu kidogo. Kwa maana gimu waketo mbele. Hicho ndicho kitu ameweka mbele. Mwami wawili ni wanyipinya sana. Mwami unajisao kwamba sisi tu wana wa Mungu. Mwami wawili ni wanilo. Na tunajisao kwamba sisi ni udogo. Makauna ancheto kinya oo. Leo nipo kesho sipo. Ikao rini malo. Leo umejichukua uko juu. Mwami wili kumani yae. Mwami unajisao ulipotoka. Mwami wapari ma Jairo asinoti. Weze kukumbuka alichofanya Jairo. Mwami wakwachongo wapigia. Weze kuenda kupiga magoti katika msalaba wa Yesu. Kitu utoko waneno Yesu. Wengi wanataka kumuona Yesu. Kitu ni wanene na mwa. Wewe unataka kumuona kwa nini? Na mwumu ke likaka ukono. Kilicho kuleta hapa ni nini? Na mwumu ke likaka ukono. Kilicho nileta hapa leo ni nini? Na ukiksa majoko njiso ya Yesu. Niwe chando Kristo. Ilifika kipindi hao watu wanamwambia kwangu simsumbue Yesu. Na pino seto. Huyo mtoto amesha fariki. Titi imise pedo kitabu ya ujimajiri njisini maara na neno toki nyari. Maara ngati umekwanya shida kati nyumba yako mpaka ukaambiwa kwamba huyo ya huyo fulani haitawezekana. Kiti makuu yoro limo iwe ni kanisa ikalu mara mara ngapi unajifungia kwenda ikaluni ili ukutane na Kristo. Kiti majuse nisiweche malate macha nitika niseme watu na kanisa na okay, ni mara ngapi umeshaambiwa mambo machungu mpaka useme kwamba hiyo kanisa sio yako. Yes. Jairo asikwacho ni elikata ni dhano cha nani matiri mayanye. Jairo, Jairo anasema japokuwa atatukanwa watamsukuma hata cha kumwona Yesu. Wacho hiyo jiri jatikie kumanduwa. Anasema ataenda katika mponyaji aliyopimo choko kum Yesu. Akaenda na kufika kwa Yesu. Jikwere kwa wacho hiyo kabidoku. Watu wanamkataza anasema hawezi kurudi nyuma. Nikecho usteni yo mbele gimondo wa sababu ameangalia mbele akaona anachokihitaji. Kendo wacho ni gimondo wa rono. Paulo wacho ni hari ingo kami yo mbele. Paulo anasema nakimbia nikielekea mbele. Kami yo wiki machie. Nikisahau ya nyuma. Nikechi machie. Kwa sababu ya nyuma. Osekalo. Yamesha pika. Mbele mungu yo kumi yo. Price. Anaangalia mbele akiangalia ambayo Mungu amemwandalia. Bewangi hiyo imanyasa hiyo singo na mani mbele. Je, tunaangalia ambayo Mungu ametuahidi kwa mbele. Koso wahi waingie mondokigo mampi. Au mie. Au tumekubali haya ya ulimwengu ya kifamilia. Mondo tamwa kikwalebe tumanyasa. Ili tukataze tusione mibaraka ya Mungu. Jairo asko kwento. Yesu njisemi aha. Linga linga. Jairo, Yesu akamkataza akamwambia wewe nyamaza. Nyakini brobedo mabere. Mtoto wako atakuwa sawa. Kauono okangeyo bimoyimio inkabyo kinye bimomio anika. Leo sijui kilichokuleta hapa na wewe hujui kilichonileta hapa. Okangeyo nipe kikomu kwetumane Jairo asaidoro. Sijui kama utatamani mibaraka ambayo Jairo alitamani kwake. Kwa sikuwa iye mwondo kikumatido tindo chamineno kwetumane. Au unakubali kwa vitu vidogo vidogo zikukataze kuona mibaraka. Mwondo kutuwe chema chano wa mambo yodeli maonge kiteke chumuta mwanena nyasa. Hili magondu ambayo yanatupiga ituzuie kumuona Mungu. Koso siepe. Au marafiki. Icheo manyasa ya uyo wakini kibwa ni yeo ambavyo tumepewa na watoto wetu tunaweza kufika kataza kumuona Mungu. Mungu wanyali hiru mwondo wako chongo wapinyeti. Hatuwezi kuja na kupiga magoti katika msalaba wa Yesu. Mwondo kwetu ni molo ni jogi. Hili ni baraka anayowamiminia watoto wao.
ni kabere tiendo kiwe muro wacho ni kabere tiendo Yesu mama ni alowe kabere tiendo na wimbo unaosema mbinguni pake Yesu. Anasema tukimnyanyua juu, na sisi hata tunyanyua juu, ndio Kristo aweze kuonekana.